Nishukuru akina mama wetu kwa maombi mmeniombea. Nishukuru vijana na wasichana kwa vile mmeniombea. Asanteni sana watu ya Madera. Asanteni sana watu ya Madera. Mimi huyu naibu wa rais aliniita akaniambia kada ya Wira, mimi nikisikia ukiongea roho yako unapenda unapenda watu wanyonge. Nikikusikia ukiongea unapigania wakulima wa kahawa, majani chai na maziwa. Nikikusikia ukiongea unapigania wafanyabiashara. Na kutaka ukuje unisaidie tufufue uchumi, watu waweke pesa kwa mfuko. Na mimi nikamwambia naibu wa rais, hiyo kazi umeniita tufanye, mimi niko tayari. Kwa sababu mimi ni mtoto wa Mau Mau. Nilizaliwa pale Herega, sikuwa na chochote. Nilikuwa naishi kwa nyumba ya nyasi. Nilikuwa nimehangaika. Nilikuwa nimekosa chakula na school fees kumingi. Mungu akaniinua na sisi tupata nafasi tuinue wengine ndio pia hao wasimame. Na mimi Mheshimiwa naibu wa rais, mimi nataka niambie hii watu ya Madera nikiwa hapa nyumbani. Huyu William Ruto ni sure bet. Na mimi nikiwa hapa nyumbani, kwa sababu mimi ni mtu ya hapa na nitaishi hapa miaka yote ile Mwenyezi Mungu atanipatia. Na mimi ningetaka mtaniuliza swali siku moja. Kiongozi aliyo na maono na mpango wa kubadilisha maisha ya Wakenya, atengeneze bei ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ni huyu William Samoei Ruto huyu anasimama. Na mimi mnajua mimi ni rafiki wa karibu wa rais wetu Uhuru Kenyatta. Mnajua nilikuwa personal assistant wake. Mnajua hapa 2017 kazi yake nilifanya. Lakini nilimwambia rais, nikisikiza na nikiangalia shida iko Kenya, huyu William Ruto ndio anaweza. Yule mzee wa kuzimia hawezi hiyo kazi. Kwa sababu niuliza swali, wacha tuongee. Kenya tuko na deni ya 11.2 trillion. Tuko 14 million Kenyans wako kwa CRB. Kenya hiyo inataka mtu iko na nguvu, kijana ambaye atakimbia na kupanga maneno. Huyu mzee ako na miaka 80. Sasa niulize kweli, na hatuna ubaya. Mkutano wa baraza la mawaziri unaanza saa 2 mpaka saa 11. Huyu mzee ya kitendawili akifika saa 5 amelala ama amejalala? Amelala ama hajalala? Unajua mimi nimefurahi sana. Mimi nimefurahi kwa sababu rais wetu ambaye mimi nampenda na mheshimu, mimi nampenda Rais Uhuru Kenyatta. Nataka nikupongeze. Umepoona watu ya Mount Kenya wamekataa kitendawili, umeondoka, umesema Wakenya waamue. Kwa sababu mimi nilikuwa na mawazo makali. Mimi nilikuwa najiuliza, itakuwaje rais akija hapa Madera, akija hapa Nyeri, akija hapa Mlimba kukampenia kitendawili, mimi nikikampenia Ruto, na mimi sikutaka tumkosee heshima. Na unajua mambo ya kampeni haina heshima. Sasa rais, wewe umefanya mzuri ukasema nirwanyarire modu wake atia. Nirwanyarire modu wake atia. Sasa unajua hii kitendawili tulikuwa tumepangia yeye vibaya ya kunyorosha yeye. Lakini tulikuwa tukielekeza mishale yetu kwake, tunaona Uhuru Kenyatta hapo. Sasa tunasema hii ni mtoto wetu, ni mtu ya nyumba, ni kiongozi wetu, tunarudi juma kidogo. Sasa vile rais ameondoka, wewe kitendawili ukuwa tayari, tutaonana na wewe mondo kwa mondo. Hata tena. Saile huyu kitendawili. Saile Uhuru ameondoka. Ameenda hapa Kirinyaga tena. Amechukua dada yetu tena amemweka hapa mbele. Ndio tukijaribu kulenga yeye, tulenge dada yetu. Sisi hatu tutalenga dada yetu. Tutatafuta mishara, tunapitia kando na kando, tuonane na kitendawili mpaka aende nyumbani. Nego adwa ito.